Kutana na Kanali Joel Maiyo, mmoja wa maafisa walioongoza wanajeshi wa Kenya kupambana na wanamgambo wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Somalia. Maiyo ni mmoja wa maafisa wa KDF walioteuliwa kuongoza wanajeshi wa Kenya kuingia nchini Somalia mwezi wa Oktoba mwaka 2011 kukabiliana na wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab katika miji iliyoko karibu na mipaka ya Kenya. Nilikuwa nimetoka South Sudan UN mission na nilikuwa ligizo. But nikapata ujumbe kwa simu nikiitwa na commanding officer yetu Lieutenant Kanali Nyaga by hiyo wakati ambaye alikuwa ndi commanding officer One Kenya Rifles, akaniambia tunaelekea vita, kwa hivyo report pale kikosini mara moja. Kwa sababu tunakuanga ready na tunapenda hii kazi yetu ya kijeshi, nilianza kutoka nyumbani, nikakuja kufika na nyuki, nikaambiwa ni report Lipoi. Hapo ndio mahali kulikuwa na askari wote wame concentrate. Ni makabiliano ambayo hayakuwa rahisi. Wanajeshi kadhaa walipoteza maisha yao, huku maelfu ya wapiganaji wa Al-Shabaab wakiangamizwa. Hiyo usiku kulifanyika mapigano kali sana kati yetu na adui. Na hapo ndio nilipoteza ofisa yangu wawili. Mungu amlase roho peponi. Huyo mmoja alikuwa ni second lieutenant Okoyo na lieutenant Webi, na walianza waliaga dunia. Huku KDF likiadhimisha miaka 10 tangu kuingia nchini Somalia, Kanali Maiyo hatawahi kusahau tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2012. Maiyo na zaidi ya wanajeshi 150 walinusurika kifo baada ya wanamgambo zaidi ya 1000 kuivamia kambi lao katika mji wa Hosingow nchini Somalia. Maiyo aliwaongoza wanajeshi hao katika makabiliano makali ya risasi na makombora, makabiliano yaliyodumu kwa zaidi ya saa 11. Majasusi wetu wakatuambia mkuwe tayari, adui atakuja kufahamia sisi. Na hiyo nikaeleza askari na maofisa wote, mkuwe tayari, kesho asubuhi adui atafika kwetu na lazima tupambane, because tulikuwa nataka kulipisha ile kisasi ya maofisa yetu kufariki. Na ilipo fika tarehe 4 mwezi wa 4 hiyo mwaka wa 12, adui kweli walifika pale saa 12 asubuhi. Wakati mwadini anaanza kuhubiri pale msikiti, tukasikia risasi ya kwanza ikalia. Hapo ndio nikajua adui wamefika. Magaidi hao walikuwa wamejigawa kwa makundi manane. Kila kikundi iko na komanda wake, na hao makomanda walikuwa na firimbi kama ile ya rifari ya mpira. Kikundi moja ikianza vita inapiga firimbi, zingine zinanyamaza. Maiyo anasema magaidi hao walikuwa wameapa kuwaangamiza wanajeshi wa Kenya na kisha kusherehekea ushindi wao. Na walikuwa wamebeba vikombe, wakasema wanataka kutumaliza alafu wakunywe chai yabo na washerekee. Lakini kwa ile ujasiri wangu na askari wangu, tuliweza kupigana hali na kufa, na kwa sababu tulikuwa na ile bunduki kubwa kubwa na vile magari pia kubwa kubwa, na watu yetu pia walikuwa wametrain vilivyo, wakaweza kukataa hiyo kutolewa pale, na tukaweza kuua adui moja moja. Mimi nilikuwa na hesabu adui akiuawa na angalia na majo namna hii, na tukaona adui wengi walifariki, na hilali upande yetu hatukupoteza ama hata askari moja kujeruhiwa. Ilipofika saa 6 mchana wakaanza kuishiwa na risasi, na hapo Maiyo akatafuta usaidizi kutoka kwa wanajeshi wa angani.
Ndege ya kwanza aina ya jet fighter ilifika likiendeshwa na kamanda wa kikosi cha Kenya Air Force, Major General John Omenda. Ndege ya kwanza kufika ilikuwa imetoka Laikipia Air Force, that is a jet fighter. Na ilikuwa inaendeshwa na Air Force commander, ule hako sahi, ndio alikuja kutuokoa. Na iliweza kushambulia adui kabisa na akauawa kwa wingi. Hiyo, hiyo. Mapigo yao, mapigo yao ni kali wakati wa mapigo. Hiyo, hiyo. Kwa sasa Kanali Maiyo, ambaye ni naibu kamanda wa kikosi cha 4th Brigade, yuko mbioni kutoa mafunzo kwa wapiganaji wa KDF katika juhudi za kuhakikisha kuwa wako tayari kukabiliana na magaidi wa kundi la Al-Shabaab. Yo. Licha ya wenzao kuangamia nchini Somalia, wanajeshi wa KDF wako tayari kulinda mipaka ya Kenya dhidi ya wale wanaoitishia amani na usalama nchini. Kimeli Arab Kimei, Citizen Nipashe, katika eneo la Larosolo, county ya Samburu.